Hakuna siku moja tutafuata mtu ana maendeleo katika area zetu za Ukambani na kuna ukame. Tumeamua na nimeamua Mheshimiwa Regina Ndambuki Kilome, nitafanya kazi na serikali ya Uhuru Kenyatta, nitafanya kazi na William Ruto, ndio inchi yetu, area zetu ipate maendeleo, kwa sababu wameonekana ni watu wa kazi. Tumeng'ang'ana na tuko tayari, tuko gagari na tunataka kusukuma viti hapa katika constituency zetu. Tuweze kuwa na wamama wengi ambao wamechaguliwa bunge, diposa tuweze kusaidia president wetu. Na wamama wa Odhaya 1500 wamesema 2022 ni William Ruto. Hebu tuonyeshe kwa mikono. Na wamesema 2017 ni President Uhuru Kenyatta. Hebu tuone kwa mikono.